Hi guys. Tunafanya ile kitu. Leo manze tuko na haraka, kuna demali keki. Nataka kuinasa bana. So hope mtaelewa haraka haraka tu. Yeah. So guys, hii ni haraka huyu kabla aende. So cameraman, ndaku nifuate. Sawa. Guys, kumbuka kusubscribe. Subscribe, sawa. Kama utanifuata bro. Na uzumi yo kitu bana. Hai, mambo? Mwa? Sasa, kofiti? Okay. Naitwa Steve, unaitwa nani? Cynthia. Yeah. Na umekaa hivi peke yako mbona? Nimekaa hivyo tu. Unapenda kukaa peke yako? Okay. So, niko na shida fulani. Nani? Sijui kama utanisaidia. Aje. Kuna msee nimekuja kuona huku. Lakini sasa nimefika nikapata nimetumia credit yote sina sina credit sika naweza tumia simu yako kumpigia. Si leo. Ina credit. Ina credit? Yeah. Sasa. Si unaweza uko na bundles? No. Na mbona uko WhatsApp na unasema kwa hauna bundles? Hata sika kwa WhatsApp. Kuangalia tu. Kuangalia? Yeah. So, where's inside here? Yes. So, inside here tuwa kiu... Nimepata emergency, alinipigia tu simu. Si leo? Mm-hmm. So, nikuja kesho? Yeah. Kesho nitakupata hapa? Yeah. Alimpata. Basi, sinaza mtumia please kwa mi na simu yako? Sipuna situmia yako. Yangu imeisha. Please call me, zangu zimeisha. Nimetumia zote. Zangu zimeisha. Are you sure amu nataka kuni... Kukosho. Kukosho? Yeah. Hey. Hey. So, hakuna venue unaweza nisaidia? Hakuna. Hakuna mambo smart. Nikona nini smart? Menifaisha, meniwa aje. Unapenda hiyo? Sorry. Nikuulize. Na ni mchana, mbona uko hivyo? Na kuna jua? Kuna jua? Si mtu anasimamishanga tu anytime. Kuna lakini hata hii ije simama. Ni venye long nimevaa ni tight. Hewa. Ama hujavaa nini? Nini? Godama. Si nimevaa nile sasa. Hii long ni tight. Pena hii kuivaa. Nilimekuwa na haraka, si nimekuwa ujamaa nipigia simu. So mimi nikakuja tu haraka juu siku awea nitavaa nini. So hii ndio long nimepata. Kwani hujaipata, hujaiona kama hii? Hii imenifurahisha aje. Imekufurahisha? Walai? Sana. So hapo unaweza nisaidia venye hiyo kitu imekufurahisha? Siwezi kata kama ni wewe ukata. So huwezi kata? So sayo kuna credit. Hata naja tunaweza nunua kwa M-Pesa. Unaweza nunua kwa M-Pesa? Mhm. Ipo kwa sawa. Compute sana. Thank you. Alafu pia kuna paja. Kuna paja naye we. Hata mimi hapo mendioa. Imekuwa sana. So hapo ulikuwa unafanya nini? Nilikuwa nakaa hivyo. Umetulia tu? Yeah. Ama ulikuwa unangoja mtu? Ndio kidogo afu niende home. Yeah. Lakini si tunaweza juana tu, si ndio? Yeah. Juana kama mrembo sana. Hata yeye kitu yako imeniua. Hii kitu yangu tu ndio imekuwa. So umefall in love na hii kitu. Naona kama tukifika pale mambo itakuwa sawa. Na mbona ulikuwa umekaa hapa ni kama uko na stress? Kuna kitu inakusumbua?
Nini yo? Umeachwa. Umeachwa? Eh. So hapo umekuja kufanya ni kupunguza stress ama? Kupunguza stress. Kupunguza stress? Mm. Oh. Mm. So ni umeachana ama umeachwa? Yeah, ameniacha. Sijui ama sina. Mbona una gani wewe ndio ume? Umeachana. Wewe ndio umeachana. Hamna, sina kitu mzuri. Abana hii haiwezi kuwa reason. Ama simwekei vizuri ama. Wewe upei mzuri. Unampanga vizuri? Sana. Hapana. Ile sana. For real? Haiwezi kuacha. Haiwezi. Haiwezi. Mm-hmm. Juu hata mimi unajua tuseme sasa hii tupendane. Mhm. Ai, kama unanipea vizuri siwezi kuacha. Alafu tena unajua hiyo kala yako ni adhao. Do nitakuwa insecure as in naweza nyang'anywa anytime. Mhm. Mm. Kama mali yako itakuwa sawa, itanitoleshesha sasa nita. So, hapo unaweza tulia? Yeah. Una stay wapi huku? Jumi na stay hii. Mm-hmm. Na stay Kasarani. Mm-hmm. Na pia, nimetoka Kasarani actually. Mm-hmm. But sasa nimekuja kuona umse, mm-hmm, kama tunaweza meet. Unaishi wapi? Hapa Githurai. Githurai? Yeah. Oo. So unajua sasa mimi, mm-hmm, tukidate, mm-hmm, hakuna kitu ati mtu anaishi mbali, mm-hmm, na mwingine, mm-hmm, either tuishi pamoja, mm-hmm, ama tusidate. Ah. So wewe tunaweza ishi pamoja? As long as nikiona hiyo kitu. So hii kitu ninakufurahisha. Naweza penda hii daily service. Daily? Yeah. Ai, kwani mimi si unajua pia mimi natumia nini? Nini? Natumia damu. Mimi situmii stima, so hata kama si stima, hiyo kitu nikisema inakupeleka wa unasikia vizuri. Maybe ikiwa tuseme mara tatu kwa wiki iko sawa, si ndio? Si mara tatu. Kila siku. Sema asubuhi jioni. Kwani nitakuwa nakula nini? Asubuhi saa 7 jioni, kitoka kazini unakuja na nipo. Ukirudi jioni kabla tupike unanipatia. Kabla tupike? Unanipatia. Hey. Sasa hapo nitakuwa nakula nini shwali? Si. Kupikia nitakupikia. Naweza konda. Utakonda kwa nini? Sijui sasa. Natumia nguvu mingi. Unajua sasa hii imekuwa kubwa hivi juu nimekaa sana. Like 5 years means jai kuwa na demu. Bila kumua gama. 5 years bila kumua gama. Wajika hivu. For real, ndio maana iko hivu. So squeeze hata nikienda kwa fundi, nataka nganishwa nilongi tu kubwa bagi. Alafu ndio isionekane. Lakini juu sahi nimekuwa na haraka, that's why ina iko hivu. Iko smart. Iko sawa? Imeniua. So unapenda hivu. Karibu nikwambie twende. Walai. Yeah. So si tunaweza set date to twende tukae mahali tukua na. Yeah. Inaweza kuwa sawa? Yeah. Haita hautakuwa busy. Ikifika ni hapo ni hapa. Nikaangalia hiyo kitu. So tunaweza change na tunaweza nini? Tunaweza elewana ali as in sasa tupatane siku moja. Date. Date ndio utanieleza. Ama nirudi tu hapa tupatane hapa. Eh. Hapo unakujanga kila siku ama si kila siku? Weekend utakuwa hapa. Eh. So tupatane hapa tena next weekend. Eh. Na uko serious? Niko serious. Unajua pia mimi niko serious. Mm. Okay, so, mm-hmm, but then mimi pia umenifurahisha, mm-hmm, like napenda uko na sexy eye, mm-hmm, alafu napenda venye umeweka nywele, mm-hmm, napenda smell yako, uh-huh, alafu sasa kitu inaniua yenye inafanya hadi kitu bado nasimama, uh-huh, hiyo mapaja hapana. Hata mimi hiyo kitu yako imeniua, inakaa size smart. For real? I have nono vizuri, kiniinge nasikia wako. Kiko inge nasikia vizuri? Hei, nasikia kama sijui, ama niko nasafukita, ama nisimeji. Sawa, si uneza muka nini? Niku pay hang? Eh. Okay, sawa. Sawa. Guy, okay. Thank you. So, unasema next time, sindio? Eh. Kwa sawa? Hmm. Wee? Mkaja. Sawa basi. So, ndakam? Sawa. Sawa, thanks. Sawa. Kaya. Kaya. Kaya.